Mahujaji kutoka pembe zote duniani hivi sasa wameanza kuingia miji ya Makka na Madina, tayari kujiandaa na kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Nguzo hii na ibada hii kongwe imekuwa ikitekelezwa kila mwaka katika maeneo maalum yaliyotajwa kisharia kama msikiti mtukufu wa Makka, kuitufu nyumba ya Al-Kaaba, kusai kati ya milima miwili ya Safa na Marwa, kisha kutoka pia na kuziendea sehemu tukufu za Mina, Arafa pamoja na Muzdalifa. Maeneo haya matano ndimo hasa kuna kufanywa ibada ya Hija, bali umra hutekelezwa ndani ya msikiti wa Makka kwa kutufu na kusai. Bila shaka wale ambao tayari wameshaondoka kupitia makundi na taasisi zilizoandikisha na wale ambao wanasubiri usafiri wao walishaamua kutekeleza nguzo hii ambayo baadhi ya watu hususan vijana huisubirisha ukihesabu umri wao, maana hawajamaliza muda wao wa ujana vyema na kuhofu kurudi wakawa wanashindwa kuzuia harakati zao zinazokitalifiana na nguzo hii. Ni vizuri baadhi ya vijana ambao leo hii ndio wafanyaji biashara na wanamiliki kupitia wazee wasijipangie muda wao wa kuishi, kwani ule uwezo wa mali na siha ndio muhimu zaidi kuliko dhana ya kumalizia starehe za dunia. Ukizingatia ibada hii jinsi ilivyoadhimiwa sivyo na baadhi ya watu, utagundua kuwa waliondoka duniani hawakutekeleza katika kipindi ambacho Allah kawapa uwezo na muda, na leo hii kama waliacha watoto wema wanatekelezewa na watoto wao, lakini walipoondoka wasiokuwa na watoto wa kuwakumbuka, basi hilo ni deni kwao. Ima watu wao walio hai wasijali na wakagawana mali ya urithi, au zama zitawageuka, ule ukwasi wa wazazi wao wasiutumia wenyewe na watu wao wakakosa kile cha kumtekelezea mzazi au mtu wao. Inafaa sana muumini wa Kiislamu kutambua wajibu huu na asije akafa akahitarishwa kwa majuto kifo cha imani nyingine. Hija ina faida nyingi sana, na faida moja kubwa ni kuitikia wito wa Allah. Hiyo ni amali bora zaidi katika kuitikia wito wa aliyekuumba ambaye hatimaye anakurudisha kwake. Pili ni kukamilisha nguzo tano na kuwa imara katika dini yako. Tatu ni darasa muhimu la utiifu kwa kujikurubisha kwa Allah. Na nne ni kuondoa katika dhana ya ushirikina, hasa pale unapofikiri katika talbia wakati wa ibada hiyo. Tano, kuitufu nyumba adhimu ya Al-Kaaba ambayo ndiyo kibla cha Waislamu na kufanya mizunguko yake kwa unyenyekevu, hofu na utii wa hali ya juu. Ni faradhi na pia kuifuata sunna ya Mtume Muhammad aliyeifunza vyema utekelezaji wake, na ni mila adhimu ya Mtume Ibrahim na mwanawe Ismail waliotii amri ya Mola wao na kuwa wenye vyeo ndani ya dunia ya wakati wao, na wakisubiri ujira kutoka kwa Mola wao, ambao nasi kwa dunia tuliyopo ni wajibu kufuata mila na amri adhimu ya unyenyekevu kwa aliyetuumba. Faida nyingine kubwa ipatikanayo kwenye ibada ya Hija ni kufika Arafa, kituo muhimu cha maombi yenye kukukomboa kutoka makosa yaliyotangulizwa na nafsi yako na mikono yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakukubalia maombi yako hapo na ukatoka huna dhambi hata moja kama mwana mchanga aliyezaliwa leo. Isitoshe, ni kumtakasia Mola wako utii kwa kuchinja mwezi 10 wa Dhulhijja, ni kujiweka karibu na Muumba, na kichinjwa hicho kikawa kitakaso kwako, bali kutoa sadaka kwa waumini wenzako, kama aya za 27 na 34 za suratul Hajj zilivyofafanua ubora wake. Ni masikitiko makubwa leo kwa baadhi ya Waislamu wenye uwezo mkubwa wa kuitekeleza ibada hii hawajaenda kuhiji, na neema aliyowapa Allah nayo pia hawaifaidishi, wanahitaji kufanya ibada hiyo. Ndiyo hao wanaununua mchezaji kwa milioni 100 ili atajwe tu na wanadamu wanaoshabikia, wakati fedha hiyo ina uwezo wa kusafirisha mahujaji zaidi ya 7. Ni kuzikufuru neema za Allah, na kesho ni dhima kubwa utabeba. Kuikumbuke akhera ndiyo mafikio, wala hakukwepeki. Basi kwa nini hujiandalii la kuhakika? Hongereni mlioamua kujikurubisha kwa Mola wetu. Mwende salama, hijjan mabruran, sa'yan mashkuran, wa dhanban maghfura.